Mobile. Jamani, nauza tools ya kutoa FRP, Samsung yoyote ile, Android yoyote ile, binary yoyote ile. Dakika o tu. Hii tools ni balaa, sikwambie mtu. Chaz mobile babalao. Mwana jamani, na FRP mwana. Fanya matusi hapo. Ni 50 tu tools, sitaki la nyingi. 50 tu nauza. 50 tu. Unlimited hiyo baba. Magic hiyo. Yani slow motion tu, be rahisi sana. Chapu tunaenda YouTube, chapu tunaenda YouTube, chapu chapu chapu. Hiyo mchezo umeisha, ni wanga. Hivo tu. Chapu sana jamani, ndugu zanguni. Waini tools. Be rahisi sana. Nyoka wangu wewe, njoo nishikie hapa. Hapa pa uspeo ni hapa uspeo ndio ina live video. Nishikie. Ah, rekodi. Rekodi hapa. Shikilia vizuri kabisa hapo. Shikilia hapo kichomo hapo. Ni Chaz Mobile. Babalao. Chaz mobile babala. Sara. Chaz mobile babalao. Ama kutumia sesi sasa hivi ni tricky tu mwanzo mwisho. F50 tu jamani, msisahau. F50 kama F50, sitaki la nyingi sana. Hii maisha yako unakula bata, Samsung yote, binary yote, Android yote, hata kama Android 10,000 una remove tu chapu. Ah.
ka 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 ka. Chika mkono ni? Hapo kuna vizuri. Hapo. Uwe ni huko. Usitue hapo. Acha hapo usitue. Usitue kamera. Usitue kamera. Kwaneka password jamani. Anoche umingi. Kwaneka tu password msione. Chaz mobile, chaz mobile, babalao. Chaz kumi mobile. Dan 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 dan. Mchezo umekwisha, mchezo umekwisha jamani, mchezo umekwisha, mchezo umekwisha jamani, mchezo umekwisha, mchezo umekwisha jamani. Zili kuja zikapendwa, zikapendwa zikaenda. Sisi fara pinda ka zero. Ya, daka so daka, daka nusu. Zero nusu. Zero distance, zili kuja zikapendwa, zikapendwa. Afu zikapendwa zikaenda. Zikapendwa. Zikaenda. Baba lao. Chinki lili ya maa nafanya kazi ya samanini. Hapo na restarti. Ibra babala, chazi babala, mwili babala, Abdul Karim babala, koko koko, yaliza koko, yaliza moko moko, mechoka eti, mataka lala. Chiki ulimekili, jojina mziki ya tuende kisambuki sambamba. Apo vipi na bamba, niwagire nyamba. Wataweza kweli, kushindana nasi. Hata kiungana, matusi kuzivukana. Dangoche babala, nima babala, chivu babala. Dasla babala, nimoi babala. Kukuli babala, yame babala, azavi chamala, adin selema, adija selema, selema, wambi nangema, inyo ametema, ametema, imserereko, tumemjeuka, wajeka, wangu mwajati, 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 cheza kama mangi, jungu kidaki daki, tumewa chapa, akichomoki. Tumewa nasa, wana tapa tapa.
Chizi karogwa tena, chizi karogwa tena. Chaz mobile. 1,050 tools jamani. Ni 1,050, tusitaki hela nyingi mimi. Sitaki hela nyingi, nishanirudishia hela yangu, sitaki hela nyingi. Kwa kula gumba wako taratibu. Baba, tuko meisha. Finish. Chaz mobile.